Alikuwa ameniambia niwapee hii pesa. Sasa nipe nani? Siwache tu nipe huyu.
Kuendeleza Musyoka. Kese ndecho change. Musyoka. Uyo ndio mkubwa. Ah, mkubwa aje. Habiri sawa. Tabona habiri hano. Ende fuchi hure chine ndio unataka kundarau na mna gani? Na kweli utampea? Si ndampea. Sawa, shika. Ana msaje. Kwanza nini? Tumemaliza shamba? Eh, shamba tumemaliza. Sawa. Eh, nanu? Eh, change bwana nilifundana nanu ga ilifundana. Hako change cho wango nye change. Alafu mbancho kuletera ubura. Aya. Eh, nani uchaso wao? Sai ndu uchaso sai sai ubura. Aya mbao sisi uchaso hulonda. Aya sawa. Ena. Nani saka nondre nucho tikati nje hudukala. Nje ngo nye change. Alafu ndu kuletera so wao sai. Aya nwa ho le bukirio. Eh. No change onyala kungura ho kwa mlosi. Sawa. Eh. Achama hero mok. Ewe. Ingira iberanga akira ko ninya no nina nogwa. Ah, yeah. Yes, you know, get a chain on your chimney. You shock. I'm sure you're going to go on the woman. Eh? Sawa, bye. Sawa? Oh, you know, madam. Aki among Chinosa, Besember is a cadab, and why do men yama? It's a hang one, says, and the chasangar as I want to know. I wonder if the chavas is ending up with Yemi to it. You know, then the head is an hour on the munium as in the hamova. I think I'm over it. Akusa obonanga bamudi yakada na bolambwe atakuda hisya agoba kubanja siwazi mpea pesa echari ya sechino. That is a big problem from operation of so ko uno baye ni mutuma sende cyo kukoreza garia nda changuro ko muke bukirie musiyo ko no ana kirengole njala baye. I'm going to go to the house. Ukusa cha kuhongu kula wa hei chewe wano mkululwe kabisa adafo mko weri ya liya alie sembla wano hangu weo sahani mbaka no muna mbo mkasi ya kuhu kula na kuchukua kwa mbo mime mului original. This is the journey of Chinoka Tava, while I lay by day, and Madame Prisa, General Samoko Nongo, who came with them with Yoga movie. So, where's Bear? It is my home, which is a conference, you see. Ah, I see. Major, I'm going to go. Oye, ano. Manu. Tata akire. Musyoka. Musyoka. Nani mie bwana? Eh, naenda bamulosi kyange nende mapesa kange bwana. Pesa zako gani? Eh, ndakutema no baba anange. Utakata nani? Wewe. Toka. Leo ndrago boya. Toka. Wa manye vile? Eh, tula sabula ni kubo kuli indira mwingira. Bwana zi. Tula. Yui. Eh, wa tula. Lewa kunjo kesa. Tula. Yui. Wa manye vile ikwete. Aba. Eki ange. Hivili vite senke saa mkuru. Wa manye vile. Saka nje saa mkuru. Yui. Saka nje saa mkuru. Musyoka, that's what I'm saying.
Pole de Musioka, Wafale Garagaria Musioka, and the Sandy. Yeah, that's a very good check. Hey, Musioka, no, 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 I have one. You can very catch him. Hey, Wafale is a wound yet to get a sensitive. Musioka, children, I think where I chose. Mane sendro Jose ndio kata ndalo ile avere hongo yene ata si mwa sinyo ndio kata sibi msio ka una akira ne nene nge ni kinda vere mutumire bukiri kyosi yalire eish munyorera anwere kata inyari yene no kubuli ninjo bola ni akuya eish msio ka una akira na makosa mangi msio ka mno msio ka una tujongise mulukongo mno mwena kanoko si Kanoko sina makosa kama Musioka. Ano karika 26 kari bari balwanire konge nende makarakara. Andi ano icha oduma ko kubira uko icho ko hudatu. Andi ba mustakire engo ha hairo bo engo. Ubwe andi ba weso hecha bati Musioka hutanire sende cho. Musioka uno Watu somo sio kwa nanda mfalme ndi, lakini nita mchukulia tu au lovera, awa tadaho londe masharti kote kavole ndi sheria chomulu kongo na mvukura ni masharti, lakini ulano kote wa asta kwenye nchi langa wapo awa zavanga ba barasa, dahu bora ludalo. Watu mno muami? Nchi kubora ludalo ulani wacha, kunawa. Aya. Nchi afu kulaka. Aya umuami. Nda kulaka, ambore ba zavanga ba barasa, nchi huyu hasa sin. Ayo mwana. Aya sawa sawa. Aya hanje. Dani acha kunapa. Aya. Aya. Musioka. Esimba yene. Ibaretera. Ekomedi. Emutse musioka simba yene ya baluya. Paona anu. Ubuse samya. Kweturi riseva samya bene ubuse samya. Ekomedi baba. Thank you.